Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba kuleta neno asubuhi ya leo kama uko katika Kenya ama Afrika, masaa yetu ni asubuhi sasa inaelekea saa 2 kamili. Na bali popote uliko labda ni usiku kwako, naomba nikukaribisha tushiriki pamoja na wewe na ninatumai kwamba utaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ambao ningependa kuleta katika masaa haya mali uliko ni kuhusu no road block in your life. Malko mtakatifu mlango wa pili tusome 11 na 12 nasema hivi. Akamwambia ondoka uchitwike godoro lako uende nyumbani mwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote wakamtukuza Mungu wakisema namna hii hatuchapata kuona kamwe. Bwana asifiwe sana. Na Bwana alibariki neno lake. So maandiko nasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma ambao ni ugonjwa wa kupooza. Na maandiko nasema ya kwamba naye yule mtu alikuwa kwamba achiwezi kuachile ugonjwa wa kupooza. Na siku moja kukafika mahali ambapo wakasikia kwamba Yesu yuko mahali ambapo anaponya watu, maana walikuwa wanachua Yesu ni mwenye miujiza. Na wakamua wale watu wanne wakampepa yule mtu mwenye kupoza na wakampeleka bali ambapo Yesu alikuwa. Lakini sikia mpendwa, nikwambia asubuhi ya leo, wakati ambapo walipomtazama kule Yesu alikuwa, wakapata ya kwamba kwa ajili ya msangamano mle mwingi wakaa watu wamechasana kwa njia kiwango kana kwamba hawezi wakapita kumfikisha yule mtu wao. Lakini sikia mpendwa, nikwambie wakati wako unapofika hakuna kusuiliwa. Maana kulikuwa na road block ya watu walikuwa wamesingira Yesu mahali pale, ni kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kuingia mahali pale. Lakini sikia nikwambie mpendwa mtazamaji mwali mbapoto unanipata, ya kwamba kuna road block in your life. Kwa sababu yule mwanaume alipokuwa na ugonjwa ule ambapo alikuwa chiwezi, lakini maandiko yananiambia ya kwamba naye wale watu wakaenda wakampeba. Walipoenda pale pale Yesu alikuwa, wakapata ya kwamba hawezi wakaingia. Lakini wakachukua tu wakasema, licha kwamba kuna umati wa watu ambapo hatuwezi tukapata njia ya kufika, lakini ni lazima tuchukue hatua nyingine, maana tutarudi na ugonjwa wetu, hatutarudi na huyu mgonjwa akiwa anatuteza. Tutaamua ya kwamba lazima akapone. Maandiko inasema ya kwamba wakapaa juu ya dari, wakapomoa ile dari. Sijui ile dari ilikuwa ni ya mabati, sijui kwamba ilikuwa imekorogewa, lakini kile ambacho ninachosikia ya kwamba kulikuwa na dari. Na wale watu wakapanda mahali pale, na walipopanda mpendwa sikia, wakapomoa ile dari na wakateremsha yule mtu na godoro lake. Na Yesu alipotazama mahali pale, maandiko inasema ya kwamba watu wale waliokuwa ndani na wakawa wamesingira Yesu, hawakujua yule mtu akichukuliwa, hawakujua yule mtu akiingishwa mahali Yesu alikuwa. Ndivyo ninaleta uchumba asubuhi ya leo nikisema ya kwamba there is no road block in your life. Maana hawakujua ya kwamba Yesu hako mahali pale atafikiwa. Walikuwa wanachua kwamba wamesingira Yesu na hakuna mtu ambaye anaweza kuingia. Lakini kuna watu walio na imani ambao wako na imani ya kutoa matoleo. Kuna watu ambao walio na imani kwa ajili ya kuomba maombi yasiyo ya kawaida. Kuna watu ambao walio na imani wanafanya mambo sio ya kawaida. Wale watu wakaamua wakasema ya kwamba licha kwamba kuna umati, sisi hatutaangalia umati huo, sisi hatutaangalia mambo yao, ila tutakachoangalia ni Yesu wapi aliko. Hawakuangalia kama Yesu wanaita devoshba, hawataangalia kwamba Yesu amesuiliwa. Lakini wakachua hatua wakasema ya kwamba hatutasuiliwa, wakapeleka yule mtu wakamwingisha chini ya ile dari. Na Yesu alipotazama akaambia mtu yule ya kwamba umesamewa dhambi zako, jitwike godoro lako na uondoke. Na maandiko inasema ya kwamba
naye watu waliokuwa wamesingira Yesu, ile umati ambao ulikuwa mahali pale wakastaajabu wakasema hatuchawaiona chambo kama hili. Mpendo, nataka nikwambie wewe ambao unanipata katika Kenya, wewe ambao unanipata nchi sambari, nataka nikwambia kuna road block kwako. Kuna watu ambao waliwekewa mipaka, labda hata kama waliweka wakaweka ya kwamba road block katika ndoa yako utaolewa, wakaweka katika ndoa yako utaoa, wakaweka katika pesa zako utasevu, wakaweka ya kwamba utapata kazi. Nataka nikwambie mpendwa, hiyo road block walioweka watasangazana wakichuliza kuliendache. Mbona hii kazi tuliyoifanya, mbona leo tunaona kwamba imeharibika? Waandiko inasema ya kwamba Yesu akamwambia ya kwamba jitwike godoro lako na uondoke. Na alipoangalia mahali pale, yule Yesu wale watu wakawa wameangalia wakashindwa, ili chambo ni aina gani? Kumbe yule mtu ambaye ameingia alikuwa tatukuchwa akiingia, na mbona sasa tunaona akitembea? Kuna watu ambao labda walikuwa wamemsoea ya kwamba yeye ni yule wa kupoza, labda ni mikono ilikuwa imepoza, labda ni miwili ilikuwa imepoza. Nataka nikwambie mpendwa, siku ya leo sijui upoza wako uko wapi. Labda ni upoza wa kikazi, labda ni upoza kwa tumbo, umetafuta mtoto umekoza, labda ni upoza wa kikazi, labda ni upoza wa ndoa, labda ni upoza wa huduma, labda ni upoza wa kuendelea, labda ni upoza wa kuchenga, labda ni upoza wa uponyaji. Nimekucha nikwambie leo ya kwamba kuna road block katika maisha yako mpendwa. Yesu anaenda kupatia muujiza. Waliokusoea mahali pale wakachua wewe ni washirika wawili, wakachua wewe ni washirika watano, wewe ni washirika 100, wakachua wewe ndio wa kutezeka kwa ndoa, wakachua wewe ndio wa kukaa nyumba isiyopendeza, wakachua wewe ni mtu ambayo wa kudharauliwa, hata wewe ndio mtu wa kuombaomba, labda wewe ndio wa kukosa kazi, wewe ndio wa kufungiwa nyumba. Lakini watasangaa sana, watachiuliza imewezekanaje. Wakati walipoona yule mtu akiwa ameponywa ugonjwa wa kupoza, maandiko ina sema ya kwamba wakastaajabu sana, wakachiuliza imewezekanaje. Kuna watu siku ya leo unaipata, siku ya leo kuna watu waliokusoea wewe ndio wa kuombaomba, kuna watu waliokusoea wewe ndio wa kulia, kuna watu waliokusoea wewe ndio wa kuachwa, kuna watu waliokusoea wewe ndio una washirika, kuna watu waliokusoea wewe ndio watoto wako hawezi wakasoma, kuna watu waliokusoea watoto wako ni walevi, kuna watu waliokusoea watoto wako ni wakuonewa, kuna watu waliokusoea watoto wako ni wakuwa makapa. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba kuna road block mpendwa, lazima waliokuwekea utavuka road block yao. Wakati maskari wa trafiki wanaweka road block kwa barabara, wanakwanga wanasuhiria magari, magari ambayo yamepeba excess, magari ambayo hayawezi yakafaa kupita kwa hiyo barabara. Lakini mpendwa asikia, wakati kuna masaa inafika ile road block inaondolewa na magari inapita kwa hiyo barabara. Nataka nikwambie siku ya leo, hiyo road block walioweka katika huduma wako Bwana anaiondoa. Hiyo road block walioweka katika maombi yako Bwana anaiondoa. Hiyo road block walioweka katika ndoa yako Bwana anaiondoa. Hiyo road block walioweka katika maisha yako Bwana anaiondoa. Mpendo, Bwana amenituma ni kuondolea road block walioweka kwa maisha yako, ya kwamba kuna road block tena. Maskari wanapoweka ile road block, masaa yao ikifika wanaondoka na magari yanaanza kupita. Yale magari ambayo yana makosa yanapata kuondolewa road block, wanapita. Hiyo ndio neema nimeleta siku ya leo. Nikwambie kwa ulimwengu wa kiroho mpendwa, hiyo road block walioweka kwa usingizi wako, nimekuja kuondolea hiyo road block. Road block walioniwekea maisha yangu, wakasema sitahubiri nje za nje, wakasema sitahubiria watu wengi, wakasema sitaendelea mataifa, nimekuja kusema siku ya leo, hiyo road block yao ninafuka. Hiyo road block yao ninafuka. Mpendwa, anza kutabiri kuanzia saa hii. Weka mkono wako kwa kichwa, wewe unanipata. Anza kusema road block walioniwekea katika watoto wangu ninaondoa. Hiyo road block walioniwekea katika huduma yangu ninaondoa. Hiyo road block walioniwekea katika maisha yangu ninaondoa.
hiyo roadblock walioniwekea katika kuhubiri TV ninaondoa, hiyo roadblock walioniwekea katika kipesa ninaondoa, hiyo roadblock walioniwekea katika watoto wako ninaondoa, hiyo roadblock walioniwekea ya kuleta utasa ninaondoa. Anza kutapiri mpendwa, hiyo roadblock walioweka ya kwamba wewe ndio wa madeni, hiyo roadblock walioweka ya kwamba wewe ndio una kazi, weka mikono yako kwa kichwa, anza kujitapiria mwenyewe, sema ninavuka kwa hiyo roadblock walioniwekea leo, ninavuka roadblock zao. Naona kuna mtu ambaye aliwekewa roadblock ya kwamba hawezi akasave pesa. Bwana amenituma ya kwamba unasave pesa. Kuna mtu ambao ninaona Mungu ananiambia ya kwamba aliwekewa mipaka hawezi akaendelea. Lakini Bwana ananiambia nikwambie mpendwa ya kwamba utaendelea. Kuna watu ambao Bwana ananiambia ya kwamba waliwekewa roadblock, hawezi wakapata mtoto. Akipata mimba inatoka. Bwana ananiambia nikwambie ya kwamba utapata mtoto mpendwa. Wewe sitaza utapata mtoto. Kuna watu Bwana ananiambia waliwekewa mipaka, roadblock zao hawataolewa. Lakini Bwana ameniambia nikuje nikwambie mpendwa, hiyo roadblock walioweka hautaolewa, unaolewa. Hiyo roadblock walioweka hautaoa, unaolewa, unaoa. Nataka nikwambie mpendwa, hiyo roadblock walioweka, kuna mtu ambaye Bwana anasema ya kwamba aliwekewa roadblock, hawezi akaendelea na huduma. Nimekuja kukuletea habari njema nikwambie mpendwa, huduma wako utainuka, utaenda kuhubiri katika television, utaenda kupeleka injili mataifa. Ni kwa sababu Bwana ametumana. Ha, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu waliokuwa wanaangalia yule mtu hawakujua yule mtu akipita, walistukia Yesu akisema kwa ajili ya imani yako wewe mtu umepona. Na yule mtu akasamewa dhambi zake. Yawezekana siku ya leo wamekuhukumu kwa ajili ya dhambi zako. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba umesamewa. Hayo magonjwa mpendwa uliyepata, hata kama ni HIV umepona, hata kama ni kansa umepona, hata kama ni ugonjwa ina gani, Bwana ananiambia ya kwamba umepona. Mpendwa, utasa umekauka, mpendwa, umaskini umekauka. Hiyo roadblock waliokuwekea, nimekuja kukuambia kama nabii wa Bwana ya kwamba kuna ushindi wa Bwana. Hakuna roadblock tena. Maana kulikuwa na Yesu mahali pale. Walikuwa na umati umemzingira. Lakini licha kwamba umati ulikuwa umemzingira, naye wale watu wakaamua wakasema, tutamgusa Yesu kupitia kutubomoa dari. Leo mpendo unaweza kuamua. Yesu yuko katika hii madhabahu. Nimeona Yesu akiponya watu walikuwa na kansa. Nimeona Yesu akiponya watu walikuwa wako katika hali ya mauti. Nimeona Yesu akiponya watu walikuwa visiwi. Nimeona Yesu akiponya viwete. Nimeona Yesu akiponya waliopooza. Nimeona Yesu, my brother, my sister, akiponya waliokuwa na utaza. Nimeona Yesu akiinua watumishi ambao walikuwa huduma zao zimelemea, lakini walipoingia kwa hii madhabahu, Yesu akawafungua akawaweka huru. Usikae pale ukiwa na shida yako. Choma fea yako mpendwa, ukaguse Bwana Yesu. Choma fea yako, usichome shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasemaje? Ya kwamba wakasanga. Walipotazama yule mtu ameondoka. Mpendwa, Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko kwa hii madhabahu. Unaweza ukachiuliza hii kanisa iko wapi? Hii kanisa iko Msomoroni, mji wa Mombasa. Unaweza ukaacha mpendwa ukapokea uponyaji wako. Unaweza ukaacha ukapokea ndoa yako. Unaweza ukaacha ukapokea utajiri wako. Unaweza ukaacha ukachenga nyumba yako. Unaweza ukaacha mpendwa ukainuliwa. Kwa sababu kuna Mungu mahali hapa. Yesu amenituma nikafungue watu ambao waliokuwa wamefungwa, nikaweze kuwaweka huru. Yesu amenituma siku ya leo, mpendwa, nikaweke huru wewe ambao uliyetaza. Mpendwa, nikaweke huru wewe ambao ni maskini. Mpendwa, nikaweke huru wewe ambao umekataliwa, maana Bwana kuna uwezo. Amenituma nikaweze kuweka watu ambao waliofungwa huru wao siku ya leo. Haijalishi ule muda ambao umekaa katika hiyo shida. Umelia sana kwa hiyo ndoa yako. Umelia sana kwa ajili ya hauna mtoto. Umelia sana kwa sababu ya kukataliwa. Umelia sana kwa ajili ya hauna kazi. Umelia sana kwa sababu uliachwa. Umelia sana kwa sababu umeteseka. Lakini nimekuja nikwambie mpendwa, utakayechukua hatua yako, ukaweza kusimamisha dhabihu yako. Unaweza ukachukua hatua yako kwa ajili ya kutuma sadaka yako achunganisha hii madhabahu. Unaweza ukatuma sadaka yako. Ukasema nina support hiyo television. Unaweza ukatuma sadaka yako. Kasema anachunganisha na hiyo neema. Mungu ataenda kukupatia muujiza. Wewe ambao umelia una mtoto,
Simama kwa ajili ya dhabihu yako Bwana atakubatia mtoto. Wewe ambao unalia una huduma umeenda chini. Simama kwa ajili ya dhabihu yako Bwana atainua huduma wako. Popote unanipata ukiwa Kenya, labda uko Tanzania, uko Uganda, uko Nigeria, uko USA, uko South Africa, uko Canada, popote unanipata uko Ikweta, uko Saudi Arabia, popote unanipata siku ya leo, mpenda chukua hatua yako, inua imani yako, inua imani yako, simama kwa maombi, simama kwa usaboti kasi ya Bwana, unaweza ukatoa dhabihu yako, kasema nachunganisha na hiyo neema, Bwana akanipatie muujiza. Usipuuze mpendwa, labda hii uchumbe ni yako siku ya leo, na labda hutaisikia mara nyingine tena. Ni masaa yako mazuri uchiunganishe na hii neema. Sema ya kwamba hiyo neema sitakubali ipite. Nahitaji nikapokea mtoto. Sitakubali hii neema ipite. Nahitaji nikapokea muujiza wa ndoa yangu siku mwaka huu kwa jina la Yesu. Naomba kuomba nimalize ibada hii. Uko pale mpendwa. Nahisi unaweza simama na dhabihu yako. Nahisi unaweza support kipindi hiki. Unaishi kwamba unaweza ukasupport kwa sababu ya speaker. Naweza kusupport kwa sababu ya microphone. Naweza kusupport kwa kulipa nyumba ya Mungu kila mwezi. Bwana atakubariki. Na kuomba na wewe ambao unasikia kwamba kusupport kazi hii. Chochote ambacho utakaweza kuamua kusupport nayo. Na kuomba na wewe, nyosha mkono wako mahali uliko. Baba, kwa jina la Yesu, naombea Bwana wa majeshi huyu ambaye anasikia kusupport kazi hii. Baba, labda wako Kenya, wengine wako nje sambali. Wengine hata hawana kazi lakini wako na tamanio la kusupport kazi. Wengine wako na kazi iko na kisirani. Wengine wako na biashara haina kuinuka. Baba, ninaachilia neema ya kuinuka kwa maisha yao. Naachilia baraka kwa maisha yao. Chochote Bwana wanakuaminia. Baba, yeyote anaenda kusupport kazi kwa 1,500, 200, 1,000, 1,300, 1,400, 1,010, 30, 100. Baba, ninaachilia muujiza wa kazi. Naachilia muujiza wa watoto. Naachilia muujiza wa ndoa. Naachilia muujiza wa huduma. Naachilia muujiza wa uponyaji. Naachilia muujiza Baba usio wa kawaida. Yeyote Bwana ataenda kusupport kasi kwa njia moja ya maombi. Kwa njia moja Jehova ajili ya kuingia ibada hii. Baba, naye kwa hatua yake kuja kwa hii madhabahu. Naachilia neema ya ufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Anayenipata nchi sambali, nasema Bwana ya kwamba atatoa dhabihu yake. Naachilia neema ya kufanikiwa kwa maisha yake. Hata kufa Bwana. No roadblock in the name of Jesus. No roadblock in the name of Jesus. Waliowekewa mipaka ya kifo ya mapema, naondoa hiyo roadblock in the name of Jesus. Waliowekewa roadblock ya umaskini, naiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninaachilia neema ya kuendelea. Waliowekewa roadblock ya kutoendelea, waliowekewa roadblock ya kutofanikiwa, roho ya umaskini waliowekewa, naondoa leo kwa damu ya Yesu. Kila roadblock iwe kwa ndani ya mpendo huyu. Anipata siku ya leo ameamua kusupport kazi. Wengine hawana uwezo, wanatamani. Baba, naomba uwabariki. Naomba Bwana ukaondolee kila mipaka kwa maisha yao. Kila roadblock waliowekewa Bwana wakaondolewe. Kuanzia siku ya leo wapa amani. Wale waliowekewa Bwana mahangaiko ikafunjike. Waliowekewa roadblock Bwana ya kupata mtoto. Baba, ninaondoa hiyo roadblock kuanzia leo. Akapata watoto wengi katika jina la Yesu. Aliye maskini Bwana, hiyo roadblock inaiondoa. Apokea utajiri mwingi kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, nawabarikisha. Yule ambao ni mgonjwa akapokea uponyaji. Yule ambao Bwana ako na shida, shida ikaishe. Ikaishe kwa jina la Yesu. Ikakauke in the name of Jesus. Nadhabiri kwa njia siku ya leo. Kama nabii wa Bwana, hakuna roadblock kwa maisha yako. Kila roadblock waliokuwekea mpendwa, nimekuondolea leo. Enda upate watoto, wewe una mtoto. Enda upokee uponyaji, wewe ambao ni mgonjwa. Enda upokee kazi, wewe una kazi. Enda upokee utajiri, wewe maskini. Enda upokee kupendwa, wewe ambao umekataliwa. Enda upokee ndoa, wewe una ndoa. Enda upokee huduma mkubwa, wewe ambao unang'ang'ana kwa huduma. Enda upokee ndoto mzuri, wewe ambao unaota ndoto mbaya. Kuanzia siku ya leo, Bwana akuweke huru. Bwana akuweke huru. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji, pokea nguvu mpya, pokea mwanzo mpya. Mahali waliokuacha hawatakupata pale tena. In the name of Jesus Christ. Amen. Bwana akubariki.
Ungependa kusupport kasi namba ya simu ni 0717-358579. 0717-358579. Hiyo ndiyo namba ya WhatsApp. Pia kama unaweza kuwa pia unaweza tumia namba hii 0795410791. Hiyo namba pia sote ni Safaricom, unaweza ukanifikia nazo, unaweza ukabarikiwa. Unaweza kutumia kusupport kasi hiyo, direction ya kanisa unaweza kutumia hiyo kwa hitaji lako la maombi. Unaweza kutuma kwa hizo namba na Bwana wa mbinguni atakubariki. Kama unaweza penda hii namba pia ni 51 51 27 995 51 27 995. Hiyo ndio till number ya church. Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Wewe ambao unasumbuliwa na wachawi, wachawi wako wafe, ufanikiwe kwa maisha yako in Jesus name. Mahali popote uliko, tuma prayer request yako, tuma support yako, uniambie machina yako na uniambie mahali uliko, nitaomba na wewe. Wewe ambao uchokoka, naomba niombe na wewe na ukaweze kuweza kumpokea Yesu Kristo, maana muujiza ulio wa maana ni kwa kuokoka, na hiyo ndio muujiza mkubwa. Rudia maombi ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naacha mbele zako, natubu dhambi na makosa. Bwana unisamehe dhambi zangu zote na uniweke huru nikaweze kupokea ushindi kutoka kwako. Bwana Baba, ninatubu dhambi kuanzia leo, nakataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo Bwana Yesu, nimekukubali kukufuata. Bwana unitie nguvu nikaendelee na safari yako kwa jina la Yesu, sema amina. Basi uko pale umeokoka, nataka nikuombea amani. Baba, kwa jina la Yesu naombea huyu bwana ameokoka siku ya leo. Baba, amekupokea kama mwokozi wa maisha yake. Baba, asikose chochote kwa maisha yake, asilie tena, asihangaike tena, asiteseke tena kwa jina la Yesu. Msimamishe Bwana, nakataa roho ya kumrudisha nyuma, roho ya kumchanganya. Baba, ninaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wabariki na Bwana ukawainue kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na tena kwa mimi, amen. Tuko hapo Mombasa, tunawakaribisha kanisani na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema na atakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyai. Popote uliko mpendwa, distance is not a barrier. Unaweza ukanifikia, unaweza ukatumia fare yako ukafika kanisani na Bwana akakuweke huru. Unaweza kuamua, sema mimi sitaweza kwa ajili labda nimefungwa kikazi, natuma hiyo dhabihu ikasimame kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, nami Mungu akanikomboe. Maana ninaona watu wakishika televisheni wamefunguliwa, wengine wanashika simu zao wamefunguliwa, wanarudi kusudia ya kwamba Bwana ametupatia. Unaona, mwacha niliomba naye kupitia kwa simu, baada ya miezi miwili akanipigia simu kaniambia sikuwa na mtoto, niko na mtoto. Kuna mama ambao niliomba na yeye alikuwa waisi akasimama, tulipoomba na yeye na kupitia tu kwa simu akapokea muujiza. Kuna mtu ambao mtoto wake alikuwa kifafa, tulipoomba na yeye kupitia kwa simu akapona. Kuna mtoto ambaye alikuwa mchi wa moro, alikuwa anatokwa na damu kwa kitovu, na kupitia kwa simu tulipoomba na yeye akapokea uponyaji. Usiseme wewe uko mbali. Kubali mtu wa Mungu kufunguliwa. Kubali kutumia gharama yako kwa ajili ya kupokea muujiza wa Bwana. Usipuuze bila unasema wachungaji ni waongo. Jaribu basi uone Mungu ambao tunayempeba, na Bwana wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Salamu salamu mahali popote uliko. Unaweza ukasha hiyo clip kwa ajili ya marafiki zako, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kusupport kazi hii, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Also you can comment your comment and may the Lord bless you wherever you are. In Jesus' name. Salam, salam, salam.